ni sisi tulikuwapo, ni sisi tuko, na ni sisi tutakuwepo. Kwa hivyo kutuambia ati tutapiga kura haita leta chochote, hiyo haileti shangu. Kura ni sisi tuko nazo, sisi tutapiga, na ni sisi tutapigia mtu mwenye tunaona atapeleka Kenya yetu the next level. Ingie kwa mjadala. Yana president ame address the nation na ni kweli amepigia andani. Lakini wa Kenya ni waelimishe kidogo ni waambie hakuna andani na andani. What do I mean? Nasema yule andani hapo kwa health hii imekuja kwa sha na Shif. Ni yeye bado alikuwa kwa airport, ni yeye bado alikuwa kwa Kentraco. Katika hizi kampuni mingi ambazo zimepewa hii kitu ya sha, kuna kampuni moja inaitwa Hapeiro. Na hiyo kampuni ni ya andani. Kwa hivyo tunaambia Mr. President, hatutakwambia umefanya vizuri. Sababu ni kosa ambalo ulikuwa umefanya. Na sisi kama wa Kenya tumekuwa kila pahali ukikwambia hilo ni kosa. Hata hili lingine rekebisha. Katika nchi ya Kenya tuko na wafadhili ambao wanaweza pewa hiyo kadarasi. Unaweza rudi kwa NHIF ile ya kitambo, ile ilikuwa inashughulikia watu wetu. Alafu hii nyingine turekebishe pole pole. Kujipiga kifua kusema serikali mbili zilijaribu mambo ya universal health care na zikashindwa na wewe ukaweza, haitusaidii. Ile inasaidia ni pale mama zetu wakiwa kule mashinani wakienda hospitali wapate dawa, watibiwe. Wale wagonjwa wa kansa ambao sana sana ndio wanaumia na ndio wanaumizwa na hii sha, wapate kufaidika na hii mpangilio. Ukienda hiyo ingine, niligoja sana Mr. Kutenga aseme mwenye ana abduct watu wa hii Kenya. Sababu watu wanakufa, sijuzi kwale kulitolewa miili. Si mimi ama wewe ati tulienda tutaua hao watu, hapana. Na Mr. President alituambia, na ile tunakuanga na uchungu sana ni ile kusimama na kutudanganya hadharani, that in my government there will be no extra judicial killings. Si alisema ama hakusema? Si alisema. Nani anaua wa Kenya? Nani anaua wa Kenya? Kifo. Si kifo. Hapana. Wezi tuambia ni kifo. Kifo haijileti mwenye yenyewe. Kifo ni kitu muoga sana. Kifo ni malaika ambaye ni muoga. Haezi enda peke yake. Labda akuje na homa, ukufe. Labda akuje na nini, lakini lazima asingizie kitu. Mwenye anaua wasichana wetu ni nani? Wakati kaja aliitwa kwa bunge, alisema si askari ambao wanawaua. Sasa unataka kuniambia Mkenya, sababu zile abduction zenye tumeona, watu wanatolewa kwa matatu. Jana wameenda bypass kwa engineer wa Kenya Power. Sijui kama uliona hiyo video. Wengi usi wameiona. Hey, na wanasema, yani hamwezi gojea huyo jamaa asubuhi. Ni nini hii lazima ifanyike usiku? Nilikuwa nagojea kwa hamu na shauku kuu Mr. President useme na uambie wa Kenya ambao ulisema ukiwa umechukua katiba pale Kasarani, you will protect, uphold katiba ya Kenya. Na there is right. Na bado watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kuangamia. Hiyo hakusema. Hiyo ingine. Kwa hii serikali hamtaki kupatia vijana kazi, na ndio unaona hapa kumejaa hivi. Hata kama kuna kitu kimoja kizuri unafanya, Wakenya hawajui kwa sababu hakuna publicity. Wenye mumechukua wao ni kukula na kukula. Hata serikali ikifanya kitu mzuri hakuna mtu wa kuambia watu. Hakuna communication. Mr. President, hapa kuna watu wanaweza kufanyia hiyo kazi. Tukigoja kukutoa 2027. Sawa, ile umefanya vizuri lazima tukuambie. Kama kuna kitu unafanya, wacha kupea vijana kazi na ni wengi watakusaidia kwa hiyo. Hiyo ingine ni hii mambo ambayo inaendelea. Nani alikuwa ameiongelelea?
Ben, serikali, ukiwa hapa, lazima hata wewe, usisurvive ati kwa bahati na siku kama panya. Hapana, wengi hapa hako kazi, sindio? Na ndio tukasema kama if you have an opportunity, a job opportunity, kwa sababu kila hapa, kila mtu hapa ni mwerevu na njia zake. Na kila mtu hapa amesoma kitu yake. Whichever level of education that you have, you are educated. Na kama uko na vile wa Kenya wanaweza saidika, kama vile governor wa Machakos anafanya, at least, hata kama hatujui hiyo kitu kama inawaki, anafanya kitu mzuri. Yule, no, alikuwa the former, Alfred Mutua, governor, alikuwa governor wa Machakos. Sindio? Yes. At least anajaribu kitu tunaona. Anajaribu kutafutia youth kazi. Sindio? Lakini, bado kuna kitu ingine, wale watu wako nje, serikali tafadhali, wasaidieni, pale Middle East, kuna vita inaendelea, na mnajifanya hamjui, mnajifanya hamjui, watoto wa Kenya, wa mama wa Kenya, wasichana wa Kenya, wanakufia Middle East, kwa sababu, nyinyi kama serikali hamjajibika, hamjawaendea, nchi zingine, zimeendea watu wake. Hii kitu ingine nayo, kila mahali wa Kenya wamekasirika. Hata hapa, jula zenye zimeniangalia, umekasirika. Juu kama ni miti umekasirikia. Juzi nilikuwa naangalia mpira, kidogo kidogo, Harambee Stars imetoa vita kwa waji. Hii hasira kila saa, hata ukienda kwa street, kila mtu wamekuja uso. Hapana, hatufai kukaa hivyo. Sisi, hapana, roho isikuwe safi ndani. Paka ije wacha ikuwe safi tafadhali. Vita haisaidii. Sisi ni ndugu wa mama, moja ambaye ni Kenya yetu. Kila kitu ambacho unafanya, fanya kwa juhudi kujenga Kenya. Na kila siku, mimi ninaitwa Mwoge Ndongo Pisa Bazeda, na kila siku nasema, amani, amani, amani.